Baba samahani, leo kidogo nilikuwa na mazungumzo na wewe. Unajua, toka nimetoka jela, sijapata kabisa mtu wa kuzungumza naye. Yaani nina mambo mengi sana jamani ya kuzungumza ya hapa na pale. Lakini ndio hivyo, nitamwambia nani sasa? Kila mtu yuko busy. Lakini nashukuru leo baba kwa kupo nyumbani. Basi naomba tuongee mawili matatu. Niweze kukuelezea yaliyoko moyoni mwangu. Eti baba, nakuomba sana. Mama, pole sana kwa upweke huo. Ni kweli tumekuwa tuko busy sana mimi na mke wangu kwenye. Unajua mama, kama unavyoona mazingira ya hapa nyumbani alivyo, hatuna hata dada wa kazi. Kwa hiyo mambo ni mengi. Akirudi mke wangu kutoka kazini, lazima afike anze kuandaa chakula, kufanya usafi. Mambo ni mengi kidogo. Lakini mimi pia nimeajiriwa, kwa hivyo siwezi kujipa likizo ya kushinda nyumbani tu. Labda hadi weekend kama hizi ndo napata nafasi na mimi ya kuwepo hapa nyumbani na kufanya majukumu ambayo mke wangu alipaswa yafanye, naanza kumsaidia. Lakini mama, hakijaribika kitu. Madam nipo, tunaweza tukazungumza tu. Hakuna tatizo mama, tuongee tu. Karibu mama. Baba samahani, unajua mimi toka nimekuja hapa. Namwona mwanangu kweni kabisa, hafurahii mimi kuwa hapa. Hebu afikirie eti mtu anakusalimia tu, anakuongelesha tu maneno mawili matatu ameshaondoka. Hana muda kabisa wa kusema hata akae na mama yake azungumze naye. Mimi najua hata wewe baba mkwe umevumilia mengi sana kwa mwanangu kweni. Hakika mwanangu ana matatizo sana. Lakini baba, usi unakaa kimya. Wewe ukiona mambo yanakuchanganya kwenye ndoa, yaseme ili uweze kupumua. Unajua ukikaa na kitu moyoni baba, mwisho wa siku unaweza ukaja kujinyonga tu. Yaani mwanangu ana matatizo makubwa sana. Yaani najua umevumilia mengi sana jamani. Yaani kweni hapana. Kwe mwanangu, unayasema tu, usije ukajinyonga bure baba. Mama mkwe, mimi sija kukuambia kitu kama hiki, lakini sija kukuambia kwamba nimepata matatizo kutoka kwa kweni. Kweni ni mwanamke alinipenda na kuniheshimu. Hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja. Labda mimi ndio itakuwa nishamvunjia heshima, lakini sio yeye. Lakini pia kuhusu ubize wa kweni, ni haki yake kwa sababu yuko kazini. Mama, samahani, mke wangu hana matatizo, kwa hiyo sina sababu ya kwenda kumtangaza kwa watu wala kuomba ushauri mama. Mke wangu yuko vizuri, ananipenda na ananiheshimu pia. Na ninampenda pia mama, hajanikosea chochote mbona? Baba, najua unaogopa kuniambia. Mimi ni mama yake kweli. Nimemzaa, namfahamu vizuri mwanangu. Najua umeshtuka. Na najua umeogopa kabisa ulivyosikia nimeongea hivyo. Lakini mimi sina namna na naongea yoyote kwa sababu wewe huwa ni mnene. Toka kipindi kile unakuja kumchumbia kwini haukuwa hivi, lakini wewe ni mnene lakini umepungua. Najua hayo ni mawazo ndio yanayokusababisha. Mwanangu ana matatizo makubwa sana. Na najua ndio maana hapo ulipo una mawazo mengi kifuani mwako. Kwa hiyo baba, angalia kifua chako kisije kikapasuka bure kwa sababu ya kuficha. Unajua mficha uchi azai, Kwa hiyo baba, funguka. Niambie tu babangu. Niambie matatizo alionao mwanangu niweze kukushauri. Yule mimi namjua. Kwa hiyo baba, usishangae sana mimi kukuambia hivi. Mimi ni mzazi. Wewe tena umeonekana, lakini zuligoma nichukia. Ulinichukia kwa upokea hata simu zangu, na ulinijibu meseji ndefu kweli. Uliandika maneno mengi ambayo nahisi kama uliandikiwa. Uliongea di maneno ya kesho, na uliniambia kule mimi nikikulacho sina sifa ya kuwa na wewe. Ukasema mbaki peke yako kwenye hii dunia. Sasa mbona nataka tubaki wawili? Mimi nadhani kwamba umeshatengeneza dunia yako tayari. Jembe, mimi sikuelewe ujue. Umeni surprise. Sikufikiria kama ningekuona hapa tena. Jembe, zile zilikuwa ni hasira tu. Unajua jembe, kuna wakati mtu unaweza kukaa ukatafakari kwamba ulifanya makosa sana
kumuondosha mtu ambaye ni muhimu kwenye maisha yako. Unajua jembe nimeenda nikakaa nikatafakari. Nikawaza hivi nitawezaje kuishi bila wewe. Unajua jembe wewe ni mtu ambaye nimekuzoea sana. Lakini pia jembe wewe ni mtu ambaye tunashauriana mambo ya hapa na pale. Wewe ni mtu ambaye likinifika jambo kama limekufika wewe. Likikufika wewe jambo kama limenifika mimi. Lakini jembe wewe mwenyewe unajua changu chako chako changu. Kwa hiyo jembe mimi nikaona haina haja ya kuendelea kukaa nimekununia. Haina haja ya kutoka kukupigia simu na kupokea simu zako. Mimi jembe bana nimeona nije tu. Unajua jembe? Wewe ulikuwa unaongea ongea. Ulikuwa unaloboga nimekuangalia tu. Ulianza kuongea maneno mengi. Ikaonekana kwamba labda mimi nakutegemea wewe. Umezaa kwamba wewe ndio unanitegemea mimi. Alafu jembe ukumbuke. Umekula pesa zangu nyingi. Mara zote hata nikienda kuchukua pesa ofisini kwa Gazola. Wewe hizo pesa ndio unakaa nazo. Unaanza kuzipangia matumizi kama zako. Lakini bado unaanza kuona timu zifai. Unaanza kuniita kikulacho. Kwa hiyo mimi ni kikulacho. Mimi ni chawa. Sijafikia huko jembe. Mimi hata kama nikitembea na wewe ni kama nakufariji tu. Lakini mimi pesa ipo. Wewe mwenyewe unajua. Nikikoloma kidogo tu, Kazola anatuma 200,000. Nikipiga mkwala kidogo tu, Kazola analipa 500,000. Lakini wewe utamkolomea nani? Kama sio mimi. Jembe unajifanya mjuaji wakati una kitu. Sasa jembe huko nafika mbali. Jembe na maana unaanza kuongea siri zangu tena. Mimi hata kama ukinipa hela zako huwa nakutunzia wewe ndo unaanza kuniambia nikupe shilingi ngapi. Lakini jembe una sababu ya kwanza kunisimangia hela za Kazola. Nikwambie kabisa jembe kiwalisia hela za Kazola hata kama akikupa kumbuka zile hela ni basi tu kwa sababu una shida lakini mimi nishakwambia kwamba tutafute hela zetu. Tuachane na hela za Kazola. Hela za Kazola hizo ni hela za nyanya tu. Tukichukua hela ya Kazola ni kwa ajili ya mambo madogo madogo tu chai na kuweka mafuta kwenye gari langu. Lakini jembe kila siku nakwambiaga mimi na wewe ni ndugu inabidi tutafute pesa zetu. Tuwe na maisha yetu. Tusimtegemee mtu. Unajua kwamba Kazola ni miongoni mwa watesi wetu. Kazola sio mtu mzuri kwetu hata kama ni mwanao lakini sio mtu mzuri kwa sababu ameshashikwa masikio na Sofia na mama yake Zainabu. Kwa hiyo hao tusiwaongelee tena. Sio watu wazuri. Mr. Zakayo, inaonekana ni jambo la dharura sana eh? Maana nashangaa naona SMS yako unajitambulisha sijui hata namba yangu umetoa wapi. Bila shaka kuna kitu eh? Na unataka kuniambia. Okay, nakukaribisha kwa mazungumzo. Lakini tafadhali, naomba tuongee vitu vya msingi, vitu ambavyo vina maana nisingependa kuvisikia. Nimekuheshimu kwa sababu nilikuwa niko ofisini bado sijamaliza kazi zangu, nikaamua kuja tu kwa heshima yako. Kwa sababu wewe ni muungwana sana na ni mtu mwelewa. Baya niambie kuna shida gani boss? Awali ya yote, Mr. Katunzi, naomba unisamehe. Na samahani kwa usumbufu. Ni kweli kwamba nimeamua kutafuta namba yako lakini nikaipata. Unajua nimechukua courses kwa sababu ile siku umekuja namba yako ilikuwa kule. Lakini Mr. Katunzi, mimi kuna hoja ambayo imenileta kwako. Unajua mke wangu ana aliniambia kitu ambacho kimenisikitisha sana. Aliniambia kwamba ulikuwa umemtangulizia kiasi cha fedha 1,000,000 ile siku umekuja kuonana naye. Lakini anasikitika kwamba ile 1,000,000 iliibiwa pale pale kituo cha polisi na haijulikani nani aliyomwibia ile pesa. Walimsubiria amelala wakawa wameichukua. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kwamba unamdai ndio. Nilikuwa naomba ile deni nililipe mimi. Lakini usimsumbue tena kwa lolote. Usimwambie chochote kuhusu pesa. Mke wangu ana matatizo ya moyo. Tafadhali. Oh, Zakayo. Sijui nisemeje tu yani. Ni kweli kabisa unajua nilimpa kiasi cha fedha. Nilimpa 1,000,000 kama matumizi tu ile siku ya kwanza. Lakini mambo mengi kichwani hata kumbukumbu sikuwa nayo. Ile juzi nimekaa na pekua dayari yangu ndo nikagundua kwamba kumbe kuna kiasi cha 1,000,000 ambacho nilimpatia kabla. Basi ndo ikabidi nimpigie simu nimwambie. Nikamwambia hiyo pesa naihitaji kwa sababu mimi na wewe hatuna mkataba tena wa kuchumbiana. Akaanza kusema kwamba pesa ile mara iliibiwa mara nini. Nikamwambia sihitaji longolongo, nahitaji pesa.
ujue mke wako ni mkweli sana. Akaniambia wazi kabisa kwamba ni kweli pesa ile aliibiwa mbele kituo cha polisi, lakini akasema atakwambia wewe ili uweze kumlipia hiyo pesa kama ukiweza. Ni kweli sikuwa na kumbukumbu kwa sababu sisi mambo mengi yani. Ila kwa kome kuja wewe ni jambo jema pia, na wewe ni muungwana sana yani Zakayo. Kwa hiyo niambia umefikiria kitu gani kuhusu pesa yangu? Mr. Katunzi, mimi kwanza niseme tu wazi kwamba pesa hiyo naitambua, kwa sababu ametambua mke wangu ana, na mimi naitambua pia. Na sema tu kwamba kwa sababu kadi nilisahau nyumbani, kadi yangu ya benki, maana mke wangu ndo anakana kadi yangu ya benki. Unajua kwa sasa mimi sitaki kutembea na kadi ya benki kabisa, kwa sababu mimi matumizi yangu huwa sielewelewi yani. Maana kinaamua kwamba sasa nitengeneze familia, kwa hiyo nataka nitengeneze uaminifu mkubwa sana kwa mke wangu. Ila ni kuahidi tu kwamba kesho saa 7 mchana nitakufanyia muamala pesa yako, utachagua either utanipa akaunti ya benki au utanipa namba ya simu nikutumie kwenye simu, au utaniambia nikukute wapi ofisini nikuletee ana kwa ana pesa yako. Ila ni kuombe samahani kwa usumbufu wote uliojitokeza. Naomba samahani kwa ajili ya mke wangu, naomba samahani kwa ajili yangu pia. Unajua kati ya vitu ambavyo sipendi kuviona kwa mke wangu, nikimwona akiwa na huzuni, mara za madeni, mara za usumbufu. Kwa hiyo nakuahidi pesa yako nitakupatia, wala usijali. Sawa bwana Zakayo, nimeshakuelewa hilo halina tatizo kabisa. Wewe muhimu utimize ahadi yako. Kama nilivyokuambia, mimi na mambo mengi sana yani. Kwa hiyo wewe hiyo saa 7 mchana ukikamilisha kiasi cha fedha, ukitoa nipigie simu. Manake ukisema usubiri ni kutafuta mimi, mimi na mambo mengi sana naweza nikasahau tena. Kwa hiyo wewe nipigie simu, niambie uko wapi, nitakuja kuchukua hiyo pesa. Wala usijali wala usumbufu simu wala vitu gani, mimi nitakuja mwenyewe kuchukua hiyo pesa. Wala usihangaike kunitumia kwenye akaunti yangu ya benki au kunitumia kwenye namba yangu ya simu, nitakuja mwenyewe nichukue face to face. Kwa hiyo hilo jukumu nadhani halina utata tena. Okay bwana Zakayo, wacha niende ofisini. Manake tumekaa muda mrefu sana, kitu ambacho sio kawaida yangu. Nashukuru sana mama, lakini kuna mambo mimi yamenikalia vibaya sana. Sijaja kukutembelea wala sijaja kukaa. Mama, kama kawaida yangu, kila kitu wanamwambia babangu, lakini safari hii nahisi itakuwa tofauti. Unajua kuna vitu vingine sio vya kumwambia mzazi wa kiume kulingana na jinsia yake. Nahisi mama, wewe unaweza kunishauri vizuri sana kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu. Mama, kuna mambo yanonisumbua sana kwenye uchumba wangu. Nahitaji unishauri mamangu. Najua utanishauri vizuri kuliko hata baba. Mama, nahitaji ushauri wako. Amina, kwa sasa wewe ni binti yangu, wewe ni rafiki yangu. Chochote kinachokutatiza, niambie. Mimi ni sehemu ya maisha yako. Amina. Vile unavyomsamini babako na kumpenda, hata mimi nakusamini hivyo hivyo na nakupenda pia mwanangu. Kwa hiyo ukipata shida, usianze kuwaza. Sio nikamwelezeje mama, hata nielewaje, hapana. Wewe nakuchukulia kama mtoto wangu niliyekuzaa. Kuhusu na wasiwasi mwanangu, nipo kwa ajili yako. Niambie chochote kinachokutatiza mwanangu kwenye maisha yako, nitakusaidia. Wewe ni kila kitu kwangu. Naomba niambie Amina. Usiwe na wasiwasi wote kipenzi changu. Niambie. Asante mama. Nashukuru sana. Nimefurahi sana kusikia hivyo mama. Umenipa faraja kubwa sana, ambayo hata mamangu mzazi hajie kunipa. Hajie kuniambia maneno kama hayo. Unajua mara zote mamangu amekuwa akinishauri vitu vibaya tu. Lakini mama, wewe nahisi ni mtu sahihi kabisa kwangu. Simsemi vibaya mamangu, lakini ndivyo alivyokuwa. Wewe nahisi unaendana kabisa na babangu, lakini mamangu hakuendana na babangu. Alikuwa ni mtu tofauti kabisa. Alikuwa na mawazo sio mazuri naweza nikasema. Lakini mamangu wewe ni mtu wa tofauti kabisa. Asante sana mama. Na nafurahi sana mamangu kuniambia hivyo. Asante sana Amina. Na sisi tunajivunia kuwa na mtoto mwelewa kama wewe. Fahali yetu na babako ni kuona mambo yako yanaenda vizuri. Aya Amina mwanangu, naomba uniambie. Niambie kilichokuleta hapa. Kama naweza kukusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nitakushauri mwanangu, wala tusiwe na hofu. Ninapenda mambo yako yaende vizuri kipenzi changu. Naomba uniambie.